ndio tunataka kuipandia. Hatuwezi kosa pale hapa, hatuwezi kosa pale, hata ndio hizi hapa bebe. Karibu customer, karibu customer. Uko sawa? Eh, uko sawa, karibu. Nilikuwa natafuta chupi. Hakuna mtu kama huyo hapa. Huko sena Azam beke yake iko jubi, hata Uislamu una jubi. Na si nimeziona hapa nje ndio hiyo. Na angesema banti kitambo daila wewe ujui. Analetea wewe chila chini. Lakini kama kuzia mtu siri wewe chila chini. Hii kitu abana gobra jiga. Naweza bima? Jagua kwanza, alafu naweza bima. Hakuna shida, wewe ingia ndani hapa nyuma. Naweza bima. Wewe gelea hapa kwanza. Uko kuna za wanaume pia? Ya wanaume naisha siku hizi. Wanaume nanunua yote. Lakini stock ya wasijana, siku hizi hata shauri gani na jimeshindo kabisa wanunui. Hata hiyo yako iko mzuri sana. Hata na oh, kitu kama hii bana. Bei, hakuna inanitoshea. Kai, ni kubwa ama ni ndogo? Ni ndogo zote. Wala. Waria, masha basi tukatafute tu ingine mbele. Thank you. Warlete besa. Besa ya nini? Besa gani? Wewe unajua huyu msichana anavaa yote. Ni nini mbaya? Anasema ni nini mbaya? Wacha namwambia wewe. Hii kitu angekuwa ni jati anaweza vaa. Nasikia akikuwa kama ni ile ya wasijana, angefaa. Naweza toa na weka. Angekuwa ni ile kitu nafaa kwa mguu, angefaa. Lakini na bima CBD, ana bima area. Na bana daja. Wewe sasa ndarudisha aje? Wewe na bima ngapi? 17. 17 na 800 ni pesa ngapi? Wewe nadhani ni mchezo. Sasa tukilipia zitaenda wapi? Anabeba yote, ni yake. Hata stoko endangi leo unabeba yote. Kwanza shika. Shika. Wewe lete pesa.